Tunapigana na roho ya mauti, tunapigana na roho ya majanga. Na kwa hivyo inyota, wakati imekutangulia na furaha, lazima ujue kwamba mwindaji wa nyota Herode anaweza akatokerezea. Tamala watu hawataangamia tukiona. Hapana, kuna uwezo tumebeba ya kwamba Jehova ataenda kutawala maisha yetu. Jehova tunakushukuru. Nasema tena uponyaji tumehakikishiwa na aliyezaliwa Disemba, ametuhakikishia uponyaji katika jina la Yesu. Umaskini haitakuwa ndama wala jamii yenu. Yeyote anatazama ibada hii popote ulipo, ninaachilia upako juu yako katika jina la Yesu. Wote baba wameunganika nasi katika TV, ninatangaza sasa neema hii iwahudumie wakiwa pale walipo manyumbani. Ninashika mateka nguvu zote za giza na maroho ambaye ujaribu kufunga watu wasisikie neno la Bwana. Hiyo maroho naivunja katika jina la Yesu. Naachilia moto wako kwa hii nyumba yote. Hey, moto wako Bwana kwa hii nyumba. Moto wako kwa hii nyumba ukashuke, moto wa Roho Mtakatifu ukaanze kutatisa nguvu za giza. Moto wa Bwana ukaanze kutatisa nguvu za maroho machafu. Popote kuna wachawi, popote kuna waganga, tunaanza kuwateketeza kwa moto wa Bwana. Tunaanza kuwachoma kwa moto wa Bwana. Tunaanza kuachilia damu ya Yesu Kristo ikapigane na kila maroho yote kinyume na neno lako. Na neno lako maana ni upanga, sasa tunalituma kwa kazi ya mioyo yetu, likaanze kuandaa mahali sasa hili neno litaingia. Na kusiwe Bwana na vikwazo zozote za kufanya mtu wako asilipokee neno lako. Na kushukuru Bwana, na ninakuabudu kwa jina la Kristo aliye Bwana, tunaomba na hata kuamini. Tuseme amen. Tuseme amen kwa shangwe na vigeregere. Tushangilie Bwana, tushangilie Bwana. Shangilia Bwana, shangilia Bwana. Mpatie Bwana utukufu na sifa. Shangilia Bwana katika jina la Yesu Kristo. Basi Bwana wabariki, aweze kuwatenda mema. Tunapoketi napokaribisha watu ambao wanatazama kwa runinga yetu ya MGL TV. Majina yangu naitwa Apostle Peter Maina, na hudumu na kanisa la Redeemed Gospel Church Nakuru. Tuko eneo linaitwa Maili Sita. Tuna ibada za ukombozi kila Jumapili na kila siku ya Jumanne kuanzia saa 4 mchana. Unapokuja mahali hapa, Bwana wa uzima ataenda kubariki katika jina la Yesu Kristo. Endelea kubarikiwa katika runinga yetu, na Bwana uzima akubariki. Sema amen. Tupigie watu wa TV makofi mazuri katika jina la Yesu Kristo. Leo Bwana ametuwezesha kuwa live, kwa hivyo tunampa Bwana utukufu. Basi siku ya leo nataka kuongea juu ya vita ine kuhusu nyota, juu ya star, vita ine juu ya star. Na nitakuwa ninaongelea juu ya star wiki hii yote ambayo iko mbele yetu. Na kwa hivyo kwa wale wote ambao hutufuatilia kupitia Facebook, kupitia MGL TV, kila saa 7 ndio ujumbe ambao Bwana amenipatia, na masaa pia ya jioni. Kwa hivyo unapokutana nami kwa runinga yako, nitakuwa naongelea kuhusu nyota. Sema star. Ongea tena, sema star. Hallelujah. Kuna roho inaitwa star aijaka. Na hii star aijaka ni roho ambayo ushika nyota. Nyota ni nini? Kila moja alipozaliwa, hakuna mtu hakuzaliwa na nyota. Na hii nyota huonekana. Kwa hivyo nyota sio kitu ambacho ni giza. Nyota ni kitu ambacho kina mwanga wake. Wakati nyota wa usiku zimechomoza, hakuna mtu anaweza sema ya kwamba nilikuwa nje usiku na sikuona nyota za bingu. Wakati kuna nyota, mtu yeyote akitoka nje lazima ataona nyota, kwa sababu nyota haifichiki.
Bwana Yesu asifiwe. Na diposa Mungu kwa sababu yeye ni mwaminifu. Hakuna mtoto anazaliwa anaanza vibaya. Kila mtoto anapozaliwa ana vile anavyotunzwa. Bwana Yesu asifiwe. Anatunzwa, anakuwa chini ya uangalizi mkubwa. Hata wale wanatupwa wakirogotwa na ule mtu atakaye warogota, ile process itafuatwa. Hawatasema kwamba huyu mtoto aanze kupatiwa githeri, kwa maana mama yake hayuko ambaye angemnyonyesha. Aanze kupigiriwa ugali, kwa maana hana mama wa kumnyonyesha. Aanze kupatiwa chai ya majani, hapana, anatunzwa. Kwa hivyo mtu yoyote anapozaliwa anatunzwa. Anatunzwa kwa sababu kuna nyota ambayo inastahili kutunzwa. Nyota inaweza kuwa haijaeleweka tangu pale mtoto akiwa mdogo, lakini vile anavyoendelea kukua ndivyo nyota yake itaendelea ikionekana. Sema amen. Nyota hivyo hivyo hata za mbingu hauwezi kuziona mchana, lakini vile giza inaingia ndivyo nyota inaendelea ikitoa mwangaza wake ionekane. The same katika maisha haya, vile giza za maisha zinaendelea kukumba maisha ya mtu yeyote, naye mwanga unaanza kutokelezea. Ndio unasikia mtu akisema mimi nataka kufanya mambo na business, mimi nataka kufanya udaktari, ndivyo nataka kufanya uinjinia. Yani ameanza nyota yake vile giza inamkumba, na anaona hey, kumbe sitaishi kwa mikono ya wazazi wangu, kumbe nitastahili kujitegemea. Ndio nyota ya mtu inaanza kuangaza ikimuongoza atakuja kuwa nini. Sasa shida tatu za nyota, mtu mwenye nyota, shida ya kwanza, ukiwa haujali na kesho yako, yawezekana ni nyota yako utakawisha bila kufanya ing'ae. Shida ya kwanza, Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa hautakuwa na shughuli na maisha yako ya kesho, unaweza kufanya nyota yako kucherewa kuweza kutokeleza. Shida ya pili, nyota huibiwa. Inaibiwa kabisa na inakuwa na mtu mwingine, inakuwa inamfaidi mtu mwingine. Ikimfaidi mtu mwingine, basi hiyo inamaanisha ya kwamba haitakusaidia. Na ya tatu, nyota ya mtu inaweza kutiwa giza. Wanaweza kuweka siri mahali pako pa kuangazia, ikawa haiko tena, ikawa nafasi yako haiko tena. Si kwa sababu wewe hauna nyota, lakini kama wameweka siri, yeyote ambaye anakustahili, yeyote anakufaa katika maisha yako, hata kuja kwa njia yako. Inua mkono sema, Bwana Yesu, nipatie destiny helper katika maisha yangu. Abia Bwana, sema, Bwana Yesu, nitumie destiny connector katika maisha haya, ili nyota yangu iweze kuangaza. Sema tena, ili nyota yangu iweze kushine katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo mambo haya matatu inaweza fanyika moja wake. Na kwa hivyo tunapoangalia nyota ni nini, Matthew chapter 2 verse 2 inasema hivi. Matthew 2:2 Biblia inasema, wacha nianze verse 1. Baada ya Yesu kuzaliwa katika mji wa Bethlehem huko Uyahudi, wakati wa utawala wa mfalme Herode, wataalam wa mambo ya nyota kutoka mashariki walifika Yerusalemu. Nataka kwanza tuwazie hapo, wataalamu wa mambo ya nyota. Kwani nyota huwa na wataalamu? Kwa sababu wataalamu ni wale watu wamespecialized na kitu chochote, either ni mafundi wa gari, mafundi wa nyumba, watu ya stima. Mtu amefanyia hiyo ni mtaalamu katika area ya stima, si kweli? Sasa kwa nini Biblia inasema wataalamu wa mambo ya nyota?
Watu wawili wanadetermine sana katika maisha yako kwa ajili ya nyota yako. Bwana Yesu asifiwe. Mzazi wako ni moja. Hallelujah. Mzazi wako anaweza laani nyota yako. Ameiona akairani. Bwana asifiwe. Hata ikipandwa begu baya anapaswa kuingoa. Na ndiposa Yesu kama mwana wa Mungu aliposhuka hapa amekuja kufanya nini? Kutafuta na kurejesha. Kwa hivyo amekuja kutafuta restoration ya mwanadamu, mwana wa Mungu. Sisi ni watoto wa Mungu. Sasa Yesu amekuja pale kututafuta aturejeshe. Ndivyo Biblia inasema. Sasa alipokuja yeye na mamlaka yote, akasema nimepewa mamlaka yote biguni na duniani. Sasa kile alikuja akaangalia ni kuangalia nyota ya watu sana. Akajaribu kuangalia nyota ya watu sana, wale ametumwa kuwatafuta na kuwarejesha. Kwa hivyo hakuwalaani, lakini aliwabariki. Na akasema kila pando ambalo baba yangu hakulipanda ndani yenu litang'olewa. Kwa hivyo mzazi anaweza kung'oa pando lolote baya ndani ya mtoto wake ili nyota ipewe nafasi ya kwenda kushaini. Bwana sifiwi. Nimesema inaweza ikafunikwa pia. Nyota ikifunikwa watu hawatakuona. Na ili usaidike, jambo la tatu, ili usaidike katika maisha haya, lazima watu wakujue na wajue uwezo wako. Ni nini unaweza fanya? Mada ni rogosho. Hebu jiulize, wale watu wamenizunguka wanajua mimi nafanyaga nini? Haleluya. Maana kama wanajua, awa diyo destiny helper wako. Na diyo watakusaidia. Bwana sifiwe. Diyo watakusaidia. Labda kila unafanya, kuna neighbor hapo. Kuna neighbor hapo. Na liposa unaona Yesu anaongea anasema, wana wa ulimwengu wana hekima kuliko wana wa nuru. Kwa sababu gani? Wakijijua kidogo wanatetea nyota zao. Proti mzima inajua mtu anausaga gas. Munabadikiririwa vibadiko kwa mrago. Ukitaka gas, piga inamba. Ukitaka gas, piga inamba. Ukitaka gas, piga inamba. Anakataa nyota yake ifichwe. Wale ambao wamekusunguka, hebu jiulize, wanajua kenye unaweza kufanya? Wanajua uwezo wako? Wanajua bidhaa zenye unausaga? Hama hawajui. Hata kama ni guo unafua, watu wangapi wanajua hata kwa hiyo proti uko unafuaga guo? Ni aibu kufua guo eh? Na mbona mnaniangalia hivyo? Nimeona mmeangaliana na mkaangalia chini. Yeah? Kuna watu wako na sifa kwa hii inchi kwa kazi ya kufua guo. Ako na dobi ya rukarau na kuru na mahali kwingine anafuga tu blanche. Bwana sifie. Haya, wachana na hawa. Kuna wengine labda hivyo hivyo walianza kufulia watu guo kama wewe. Analipwa 500, anaweka 300, anakula 200. Akaenda hivyo baka akanunua machini zake, akakoboa nyumba. Bwana sifie. Hakuna mtu hana nyota. Na wote atuwezi fua guo. Ati ukiniona mimi naendesha gari na hubiri ama nalima, unasema siwezi sema mimi nafuaga guo baka siku nitafika kama yule. Hatuwezi fua guo wote sisi. Bwana sifiwe. Hatuwezi hubiri wote. Lakini nyota yako, watu wangapi wanajua hiyo nyota yako inaweza fanya hiyo kazi? Maana wagia kupea, wagia kuconnect. Labda hawagia kupea kazi, lakini wagia kuunganisha na mtu mwingine. Bwana sifiwe. Hiyo inaitwa haramu ya shetani. Sema nimekataa haramu ya shetani. Wewe sio gay, sema kutoka leo nimekataa kufichika. Sema roho ya kunificha ichomeke katika jina la Yesu. Sema nimekataa kufichwa. Bwana sifie. Unafichwa, mtu anatoka penye uko anaenda kutafuta msaada bali sana. Bali sana kwa maana nyota yako imefunikwa. Na inafunikwa na unaisaidia kufunika wewe mwenyewe. Unasema hii kazi ninafanya, watu wakijua mimi nausaga maziwa na venye ninafaaga, haitapelekana.
Wacha kutisha watu. Tisha watu na kenye unaweza kuwafanyia. Bwana sifie. Kama unasaga viazi, waambie wote wakitaka viazi. Ni wewe unausaga. Make sure wanajua. Kama unasaga maziwa ya kondoo, ya buzi. Wacha wajue area mzima, mtu akienda hospitali daktari amwandikia maziwa ya buzi ni wapi anayesapata. Bwana sifie. Watu wanatumika wenyewe kuficha nyota zao. Nyota inasaibiwa. Nyota inapigwa vita. Nyota inaweza kufunikwa. Sema yangu haitafunikwa. Haya sema haitaibiwa. Sema kila vita ninapigwa kwa sababu ya nyota yangu. Leo nimeshinda. Sema Bwana Yesu, nishindanie leo katika jina la Yesu. Lazima tukatae nyota zetu kuibiwa, kufichwa au kupigwa vita. Bwana Yesu asifiwe. Vita nyingine ni hiyo nimesema, ni ya watu ambao watapinga maono. Hiyo ndio nilisema. Hakuna maono. Hiyo ndio ilikuwa vita ya sita katika zile 7 battles ambazo nilifundisha. Vita ya sita tulisema ya kwamba ni vita ya maono. Vita ya maono. Maono yote utakuwa nayo inaweza kuwa ndio nyota yako, inaweza kufanyia kazi hapo. Lakini tunaona mtu anaitwa Yusufu. Kisoma Genesis chapter number 37 verse 19. 37:19. Inasema hivi, mstari wake wa 19. Wakamwambia yule, wakaambiana yule muotaji anakuja. Jioni sasa tumuue na tumtupe katika shimo moja wapo. Na tuseme kwamba mnyama mkali amemurarua, kisha tutaona matokeo ya ndoto zake. Kila mtu anapigwa juu ya maono zake. Na wewe usikue mtu rahisi hivyo. Bwana sifiwe. Watu wangapi wameachiria nyota zao kwa sababu ya opposition? Maono upingwa. Kaa ukijua nyota. Nyota yote ina maono. Mtu yoyote ako na nyota, ako na maono. Na mtu asiye na nyota labda iliibiwa, hata muulize tu hapo, muulize una maono gani? Atakwambia hasina, ninagoja tu usiku nitaigia maombi siku tatu. Nego imera na kiudo. Ana maono? Uliza mtu mwaka huu umeplani nini? Kwambia bado kuna pesa ninagojea, ikitokea ninaanza kupaga. Pesa ayudi maono, maono ndio uda pesa. Nirudie tena. Pesa ayudi maono. Kuna watu wako na pesa lakini hawana maono. Lakini kuna watu wako na maono, wanatafuta pesa za kutimiza nini? Maono yao. Kwa hivyo kuwa na maono, pesa itakuja. Kosa maono, hata hiyo pesa haitakukaribia. Mtu yoyote ana maono ni rafiki wa pesa. Pesa ni rafiki yake. Wacha nikusaidie, kwa nini pesa ni adui yako? Baka wewe mwenyewe unasema. Divenya kashi yamenaire ki. Maana nikisishika inapuruka. Zinapuruka. Unaga maono? Kuwa na maono. Hata Mungu angependa kusaidia, si watu tu ati wako na principle hapa. Watu wengi wako na principle zao. Ninyi ndaga kuteithia mundu ungiteithika nginya darora thutha wa thiku cigana ngona mundu ucio nindamuteithirie. Kaibe Yohana ate, kwani Mungu anakaaje? Yeye tu akupea pesa za kutawanya. Ukikutana na mtu kula madasi, kutana mwingine kula nywa soda, kutana mwingine kula avocado, kutana mwingine kula imotura. Kae kaiga Yohana ate. Kwani Mungu anakaaje? Yeye tu ni wakumwaga mwaga pesa kila mahali. Lakini wewe msimamo yako ndio ya kufuatwa. Ginyado magago yetigera. Ule ukitaka mwede ukiwa una jambo la kufanya na pesa, atakupea. Endea bank ukiwa na maono, watakusaidia. Kwani Mungu ndiye mtawaja pesa eh? Ndio maana unasema pesa ni adui. Pesa ni rafiki kwa mtu yeyote ako na maono. Shika hiyo. Na siku hautakuwa na maono, Bwana sifiwe, sakukura utapata. Lakini za kufanya maono, maana hauna, hautapata. So hiyo ingine ni kusikia, unakuwa ukisikia na watu, mtu amenunua gari, kuna mtu anapaga vile atanunua nyumba,
kuna mtu anapanga vile atanunua plot, kuna mtu anapanga hii na hii, kuna mtu anapanga vile atapeleka mtoto wake shule. Hiyo maono yote unasikia tu iko ndani ya mtu, na mtu anafanya maono yake inatimia. Kwa hivyo ili uweze kufanikiwa lazima uwe na maono. Bwana sifiwe. Inua mkono sema Bwana Yesu, nisaidie niwe na maono makubwa. Haya, rudia hivyo ninasema, sema Bwana Yesu, nisaidie niwe na maono makubwa. Katika jina la Yesu Kristo. Kuna maono na kuna maono makubwa. Haleluya. Na hata hiyo kubwa bado inatimia. Eh, yeah, bado inatimia. Kwa maana ukiwa na maono makubwa, una imani kubwa, unatafutaga pesa nyingi. Ukiwa na maono kidogo, unatafutaga pesa kidogo. Na kwa hivyo maono yako inabaki ikiwa kiwango tu cha chini. Opa Mungu. Mungu ameweka nyota kwa kila mtu, na anataka hiyo nyota atakuitisha utakapofika biguni. Utajibu. Utajibu kama yule mtu Biblia. Yesu alipeana mifano ili mjiangalie mkiwa hapa duniani, kwa maana hizo kesi mtazipata biguni. Watu watatu walipatiwa talanta. Moja akapewa ine, mwingine mbili, mwingine moja. Hizo ni star. Kila mtu ako na nyota. Kuna mtu anaweza kuwa na mambo manne. Ni mkulima, ako na duka, Bwana sifia, ni mwalimu, na upande huu mwingine ako na analima ng'ombe za kukama. Na kwa kila kazi inaendelea vizuri. Bwana sifia. Nyota inaweza kukusaidia kufanya mambo mengi, si jambo moja tu. Hapana. Huyu mtu alipewa moja, akadhania ingekuwa mbili angefanya zaidi. Hata waenda kwa wakulima, kuna mkulima anakuambia, mimi siwezi kuchanganya mahindi na maharagwe kwa shamba moja. Maharagwe ukulima ile tunajua ni ikapadwe kwake, mahindi kwake isikunywanie fertilizer. Na kuna idea. Kuna mwingine naye anasema, mimi nikipanda mahindi hii ya kilimo biashara, napanda pale maharagwe. Hii maharagwe ndio inalipaga mashamba, inanirudishia hasara, inafanyia kazi hiyo yote ya mahindi. Kwa hivyo mahindi inakuwa faida yangu peke yake. Unauliza mtu kama mwingine alikuwa anaongea naye. Kamuliza, na sasa hii mahindi unaongea mambo yake, si inaharibiwa basi? Akaniambia bana, mahindi kama sasa, akaniambia kama sasa last year nilifuna mahindi ile ya kukogorewa tayari ikiwa kwa gunia, 90 kg 600 bags, gunia 600. So si tuongee juu ya mtu haelewi. Haya, nikamwambia na maharagwe, kaambia maharagwe haikunipea pesa mingi, lakini nilipatia 1.5. maharagwe yote yenye nilikusanya huku kwata ilinipea pesa. Hey, imudu yagwe kwate. Sasa mtu huyu ako na nyota, lakini haiko kwa upande moja. Na yeye akaagi kwa shaba na kiti atiki kwa si asubuhi, ako na biashara zake. Yusufu ni kuha, ni mnabi, ni mtafsiri wa ndoto. Hata wao wanasema, nirudia tena hiyo 19 nasema, wakaambia na yule muotaji, anakuja sasa, njooni sasa tumue. So kwa ndugu zake ni mnabi, ameshatabiria maisha yake, kwa maana anasema situmuue tuone. Biblia inasema hiyo hapo chini, njooni sasa na tumuue, na tumtupe katika shimo moja wepo, na tuseme kwamba mnyama mkali amemrarua, kisha tutaona matokeo ya ndoto zake, tutaona mahali yataenda, tuone ndoto zake zitaenda wapi. Kwa hivyo wao hawamjui kama mfalme, wao wanamjua kama mnabii, muota ndoto, muona maono, lakini si mkulima. Lakini wakati alipouswa kwa Potifa, Biblia inasema akafanywa msimamizi wa shamba, si ni kweli? Biblia inasema likazaa mara saba ya vile lilikuwa linazaa. Kwa hivyo mtu huyu pia nyota yake iko kwa ukulima. Alipoendwa aenda gerezani, akawa mkubwa ya wafugwa wote. Sasa tena huyu mtu ni supervisor, ni manager jera. Kama wangejua wanahitaji manager wa jera mapema, angeenda kwa Potifa, angekuwa ile hii. Ni kuruhusu nyota yake ifanye kazi inayostahili ili kumuinua.
ili kumweka mahali anastahili. So hakupika, hakuchomeka na sufuria. Bwana swe, yeye alikuwa nasema katakateni hizi cabbage ndio mnakula ranji. Wanamaliza. Chagueni maharagwe ndio mnakula supper. Kisha narudi kwa ofisi ya manager. Wanakuja tu wanaripoti. Kwenda shube. Njia nini ile tulikuwa nayo imeisha. Anafugua store, anawapea chumvi. Biblia inasema akafanywa mkubwa kule gerezani. Star. Akaendelea hakuachilia ile ya unabii. Walipota doto wakashindwa wakaita wachawi na waganga wakakosa. Wakatumana aletwe. Yeah? Ule mkubwa wa jera wa kukaa kwa ofisi manager huyo. Kumbe akona ushirika na Mungu. Wakaleta tena. Bwana sifiwe. Tena wakamulete. Kutoka hapo wakasema wewe ufai hata kuwa hivi. Wewe unafaa kuwa prime minister. Nyota. Ukiruhusu nyota yako isifichwe, inaweza kuwa nyota yako sio kile tu wewe unadhania. Bwana sifiwe. Wewe si mtu wa upande mmoja kama panga. Eh? Upande moja tu kama shoka. Ati huna kitu kingine? Hapana. Nyota inaweza kufanya kazi hata mara 10. Bwana sifiwe. Inaweza kufanya kazi. Lakini ni ukiilinda isije ikaweza kuibiwa. Nyota ndio ufanya biashara ijulikane. Nyota ndio ufanya hata doa idumu. Kwa sababu gani? Watu kama vile nimesema, kama wao pia wanapenda kusaidia watu wako na maono, hivyo hivyo hata Mungu husaidia watu wako na nyota na wamezielewa. Kwa hivyo nyota ulindwa, iwe ni katika doa yako, ukiongozwa katika doa na nyota yako utasimamia kusudi la doa. Bwana sifiwe. Utaabiwa mimi hata sionagi value yako katika maisha yangu. Ukisikia mama amesema hivyo ama mzee amesema hivyo, nimekaa na yeye miaka 10 na sijaiona value, sijaiona faida yako katika maisha yangu. Hiyo inamaanisha uliingia kwa doa na nyota haikuwepo, ama ilikuwepo mwanzo lakini wakaja wakahijack. Kwa hivyo doa iliyosimamiwa na mtu ako na nyota, mzee akiangalia kitabu cha Proverbs, I think that one, kuna basa hapo iko chini, either 9 ama hapo utaiangalia, utaona Bible ikiongea inasema mke ambaye ni mwema bwana yake humsifu akisema jioni muone. Bwana sifiwe. Yani mzee anaogea mambo ya mke wake baka unasikia ni kama ule uko naye utatupa, utafuta matirio kama hiyo. Kama ni mweupe unuweka kama mwe, utafuta mweupe kama huyo. Kama ni mweusi utafuta mweusi kama huyo. Kwa nini umesikia ni kama huyu ndio mke tu peke yake dunia hii? Mume ambaye amefahamu mke wake kwa hiyo hiyo chapter husifiwa na mke wake. Mume aliyesimamia kusudi la doa yake, analinda mke wake, analinda watoto wake, kwa masomo anawapa haki yao watoto wake. Yani anawaongoza kwa maarifa na kwa kuwaonya kwa upole na kuwaelekeza katika njia. Mume wake husema, mume kama huyo muamue ni reko. Watu wote wanadhania huyo ndio mume dunia hii. Ndio alifaa kutuoa wote. Baka unajaribu kujifariji unarudi kwa Bible unasema, "Nigithiko tieretu watumia Mungu wajane makenyite na mudu rumio mwe." Ama sisi wote tuende huko. Yani baka unajaribu kurudi kwa Bible kusema, Bible inasema wanawake saba wataenda kwa mume mmoja. Ni vile huyu amesifiwa. Sifu bibi yako, sifu bwana yako. Na wewe unasifiwa, kuwa na mambo ya kufanya usifiwe. Hiyo naye ni star. Mume akikwambia ama ya, wewe ukisema tuna mradi ninasikia ndani yangu, nyota yangu ni ya kuweka kuku hapa. Hizo kuku ziride. Sisi kutikane kila siku zimekufa 5, 5, 5, 5. Mpaka mnaulizwa, zikikufa mlikuwa wapi? Zikichomeka na jiko mlikuwa wapi? Ukisikia maswali kama hayo mlikuwa wapi? Kuna majukumu mzee hukusimamia. Kuna majukumu mke haukusimamia.
Sasa hiyo inamaanisha unafanya vitu nyota yako aidha imeibiwa ama hauiko no haujui kazi yake. Haujui. Kwa hivyo ukasimama mahali ambako haikukufaa. Amani, kusimamia amani, nyota usimamia amani. Kuna watu utafutwa mioyo yao wakose amani. Na hawawezi kupotewa na amani. Amani iko ndani yao. Nikwambia leo nitakufundisha mambo mengi. Bwana asifiwe. Yani hata watafutia wapi amani yao huwezi kuipata. Lakini kuna watu haihitajiki utafute vile amani itapotea. Wao tu wanajipoteza amani. Wao tu wana kisirani yao wenyewe. Baka tu unasema ile kisirani yake imeamuka. Yani unamjua tu inaanzia gaji. Mahali kuna nyota watu ulinda amani. Iwe ni kwa biashara, customer wanaogereshwa kwa amani. Baka wakifika hapo wanatulia ili muogea oge. Muogea oge. Eh? Yani watu wanasikia wakifika kwa hiyo biashara wamepona. Baka mtu hakuji kununua kitu. No amebeba 1000. Wacha niende juu naweza kuta kuna kitu mzuri niweke hapa lakini sijaenda kununua kitu. Huyo mama nikiogea na yeye nasikia moyo wangu umejaa amani. Lakini kuna watu, kuna watu hawajui star inafaa kulinda baka amani. Wao tu wanajikoroga. Mtu anajikoroga, baka ukimwangalia unaona huyu amekorogeka. Huyu si wa kuogereshwa leo. Ugadhiyo korone dukaine nyadari yake viriti, baka anakupea na kupea umesahau change. Juu ushaona huyu mtu amani hana. Inua mkono sema Bwana Yesu. Nyota yangu iogee amani. Sema tena iogee amani. Bwana asifiwe. Wewe ujiangalia kwa mitandao igawa zingine ni za michezo na nini? Uone watu wanauliza Monday itafika nini? Tukarushe mawe. Yaani yasemi Monday itafika nini nikarushe jembe kwa shaba. Itafika nini? Nirushe tu mawe. Na kuna watu nao wanaomba amani. Unasema amani itawale. Ni kweli kila kitu si sawa. Ni kweli mambo ni magumu. Lakini si Mungu atupe amani. Tukiwa na amani tuende hivi, turudi. Tunasikia inchi yetu iko sawa. Lakini kuna watu hapendi amani ya inchi. Hawapendi amani ya nyumba zao. Haupendi amani kwa biashara yako. Haupendi amani kwa kazi yako. Watu hawa wako na shida. Aidha nyota ilienda, amani husimamiwa pia katika nyota. Haleluya. Wakati kitabu cha Matthew chapter 5 verse 8 inasema nini? Mathayo 5 Yesu aliogea. Hiyo mstari wake wa 8 inasema hivi. Mstari wa 8, heri walio na moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Kuona Mungu, tuna mambo yote katika maisha yetu, katika mambo yote katika maisha yetu, tunastahili kumuona Mungu. Sema amen. Na hiyo ni nyota. Mtu yote akona star inaweza kumuruhusu aone Mungu. Lakini kitu ya kwanza Biblia inasema moyo safi. Moyo uliojawa na amani. Ukiwa na amani, baka adui yako ushindwa vile atakuattack. Anatafuta vile atakuattack, anashindwa. Haleluya. Anashindwa. Amekuja akuue. Ukisoma hiyo 37 hapo chini, hebu tuone mtu aliye na nyota. Tuangalie hapo 37 verse 20 verse 20. Mstari wa 22 inasema, 21. Ruben aliposikia jambo hili akajaribu kumuokoa kutokana na mikono moyo mkononi mwao. Akasema, tusimuue uhai wake. Tusiue uhai wake. Ruben igawa ni firstborn anafaa kusimama hapo, alisimama. Lakini sio kila firstborn anasimama katika mwanya wa mazuri. Haleluya. Kama firstborn wenu hana nyota, itabidi tu muamke mujielewe. Haya, niseme mambo machache maana time yetu imebakisha dakika 5. Inayoweza kutusaidia kulinda nyota zetu. Haleluya. Mambo nitaje kadha, ni mengi kama 10, but nitaje kama 4
yanapaswa ujue kwamba nitalinda nyota yangu namna gani. Jambo la kwanza ni kujua una nyota, na nimechakwambia uko na nyota. Ujue una nyota na ujue ni ya nini. Usitafutirie unajua. Bwana asifiwe. Ukikoro na hadi more ukiwa na simu hapa si unairida. Na ukiamuka hapa ufike kwa mrago bila simu, si tutaona umerudi tena. Jusha jua nilikuwa na simu kwa kanisa, lakini ukijua uliacha nyumbani, si ukiamuka tu ni kutoka ukienda. Kwa hivyo erewa uko na star. Hiyo ni jambo la kwanza. La pili iobee basi. Kwa hivyo ya kwanza utatekea kwa maana unajua ninayo nyota. Na ipaswi ibio kwa maana nimejua hatari zake inayosafanywa hivi na hivi, nishakwambia. Iobee jambo la pili. Obea. Obea nyota yako kabisa, iobee, iobee. Kwa maana usipoiombea haina nguvu ya kushine. Nimesema giza venye inaendelea kuingia ndivyo nyota huwa inashine. Kwa hivyo giza inaweza kuja kiwango walete baka mawingu. Sasa hiki ukiwa na nyota na kumejaa hii mawingu utaona nyota. Kwa hivyo kuna mawingu mengi katika maisha na yanaondolewa kupitia nguvu za maombi. Sema amen. Nguvu za maombi peke yake. Ya tatu, torea nyota yako sadaka. Hiyo inamaanisha nini? Dedicate nyota yako. Iwe ni mtoto, dedicate nyota yake. Watoto wote wasio kuwa dedicated, nyota zao huibiwa kwa haraka sana. Huibiwa. Dedication inasimamia kwamba ukuta. Ukuta. Bwana sifiwe. Leo ukitumwa mahali mashamba zimepasuliwa na uabiwe, enda utafute plot ile ambayo ugiataka hapo. Hizo mashamba tumepasua, enda hapo, kuna zile ploti zimebaki. Zile zimebaki, enda tu utafute ploti moja yenye ugiataka, na usichukue zenye zimenunuliwa. Utajua ploti imenunuliwa na nini? Wameweka ukuta. Hata kama ni ya kalialia, wamepada tu. Yeah? Ama mtu amepada kamuti moja kona hii na ile na ile na ile. Hiyo utaenda useme hapa ndio ninataka. Na ukikuta amejenga nyumba hapo. Kwa hivyo dedication inamaanisha already hii kitu ina mwenyewe. Ukidedicate mtoto kwa Mungu, huyo sasa ni wa Mungu. Hata mapepo itoke kuzimu, inaangalia inajua already hapa hatuna kitu. Huyu mtoto amededicatewa kwa Mungu. Sasa ni tumudaganye. Roho ya uongo inaanza hapo. Tumfurute. Ndio unaona kuna watoto wamededicatewa lakini wanakunywa pombe, wanafuta bangi, wanafanya mambo maovu. Hiyo ni uongo wa shetani. Kwa hiyo kuna wazazi wanasema na tumemdedicate lakini tunaona anaenda na hizi njia. Ni kudaganywa. Na mtu akidaganywa ajue ukweli si atatoka kwa hiyo uongo. Kwa hivyo usijali kama ulidedicate mtoto na unaona kama anaenda hivi, kuna siku atarudi tu. Yes, atajua ukweli. Kwa maana already yeye si mali wa hiyo baba wa uongo. Alidedicatewa kwa baba wa nuru. Kwa hivyo lazima atarudi kwake. Bwana sifie. Isikujarishe. Dedicate chochote, iwe ni biashara, dedicate biashara yako. Usipo dedicate biashara yako, maroho zitatumwa. Edeni mtafute biashara. Hapa kuna biashara nyingi, chukueni. Kwa hivyo sikija sione hapa hakuna ukuta. Hapa hakuna alama yoyote. Zitasema hapa ndio petu. Kwa hivyo utakuta biashara yako kuna maroho simesimama mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo dedication, iwe ni gari utanunua, siku hauta dedicate gari, mapepo zitatumwa za kukunywa damu ziabiwe. And then kuna magari nyingi kwa barabara, mchukue moja wake. Hapo kuna magari tuko nazo nyingi sana. Itakuja haitajali wewe ni mtu ya Mungu. Watu wa Mungu wamekufia kwa mabarabara. Yaani watu wamekufia, mapasta, mabishop, madikon wa kanisa, maitasesa. Kwa maana walinunua gari lakini hawakudedicate kwa Mungu. Kwa hivyo naye kusimu kukasema enda ututafutie damu kwa barabara. Tuliko na magari mingi. Yako haina alama ya Mungu. Mtoto wako hakuwa na alama ya Mungu. Haleluya. Shamba lako uliponunua halina alama ya Mungu. Proti yako haina alama ya Mungu. Haijawahi kuwa dedicated na mafuta ya Mungu. So maroho inakuja tu inasimama hapo. Inasema hii plot ni yetu. Kutoka hapo kutatokea mambo mengi sana. In fact kuna watu wamewahi nunua mashamba wakasikwa kabla hawajaingia. Kuna watu wamenunua maplot ikawa ni kaburi walinunua. Baka watu wanasema na nitaka furi ya lego ragira. Unaona vile Mungu amemuongoza, kwa maana kama hangekuwa na mahali pa kusikwa, enda angeadhikwa kaburi kama wengine. Baka na Adam akaomelea na ni kweli. Huyo kijana alikuwa kwa Mungu.
Kuondoa roho ya kifo popote pale ni dedication. Nunua kitabu yangu. Kuna kitabu inaitwa Dimension of Giving. Utaelewa haya mambo ninaongea kwa undani. Dimension of Giving. Wacha nifikie hapo. Hiyo gine nitakufundisha kwa TV. Masaa hayo mengine na hizo siku zingine. Tusimame na miguu yetu. Ni mingi tutaongea. Tutaongea ni mingi. Tumefika kwa dedication. Kwa sababu ya star. Bwana sifiwe. Dedication. Dedicate. Chochote unaona ni msaada ya kesho yako. Dedicate hiyo kitu. Usipo dedicate, mapepo ikitumwa kuzimu. Angalia hiyo doa. Tuko na doa nyingi za kuvunjwa. Eda ujaribu ni gani utavunja. Mapepo inakuja inaangalia. Hii doa imededicatewa. Maro inapita hapo ikiangalia. So ikikuta wakati uliolewa ama ulioa, hamukuchukua dhabihu mukadedicate doa yenu kwa madhabahu mukasema hii doa tumeoana. Ingia watu nafungwa arusi takatifu, lakini nataka kudedicate mke wangu. Nataka kudedicate mume wangu. Anaweza kuwa si wako. Mapepo inaweza muiba. Doa inaweza vunjika. Mke anaweza apotea. Mume anaweza oa wake watatu ama watano kwa sababu haukujua maana ya dedication. Na shida ya dedication tutaiongea. Hiyo nitakwambia. Unifuate kwa TV. Nitaongea juu ya shida ya dedication. Ni shida gani? Nitakusaidia. Ningependa uende beta. Hiyo upinzani unapitia, taka kuipinga na kukuondolea. Inua mikono yako katika moto nimeweka hapo. Ndio inaongezea. Fugua. Fugua. Fugua hii kamba ikate haraka. Katakata hizi kamba. Ndio hii. Ndio hii. Katakata hii. Katakata hii. Umemfunga naye. Asifikie. Asifikie baraka. Ndio hiyo. Wewe, ndio hii. Nakubalia neno. Mandelele bosh. Toka. Wewe
Sema wachiria nyota. Chiria raka. Chiria raka. Bado. Bwana. Achiria raka. Nakubaliana na neno lako. Opposition. Bwana. Nitasimama kwa neno lako. Wewe. Harakisha. Fungua. Hii nyota munaachiria, hii mutaachiria, hii mutaachiria. Kwa nini munashika? Kwa nini munashika? Nitasimama kwa neno lako. Yeah. Bwana. Yeah. Wameshikana mikono eh? Kinyume na maisha yake. Hii munaachiria leo. Toa mizigo, weka hapa chini. Nakubaliana na neno lako Bwana. Nyota isipofanya kazi utachelewa sana. Utachelewa sana. Roho ya kumchelewesha. Wewe mnashikana mikono. Hii maroho nyingi ni ya kushikana mikono eh? Ni watu wameshikana mikono mahali. Waachilie haraka. Waachilie haraka. Come out. Hiyo moto. Hiyo ni moto nimekuwekea hapo. Kila madhabahu kinyume na maisha yako. Come out. Ujika. Wewe. Wewe. Zile madhabahu unaona wamekufungilia. Ndio hii moto. Waanze kuchomeka wakiachilia. Chilia destiny yake. Come out. Chilia destiny yake ndio hiyo moto. Bado. Fungua haraka hii destiny. Fungua destiny yake. Fungua destiny yake. Ndio hii moto tunakuchoma nayo. Ndio hiyo. Ndio hii moto. Ndio hii moto. Kwa nini mnamfunga? Fungua. Kwa nini mnamfunga? Fungua. Fungua nyota yake. Fungua nyota yake. Fungua nyota yake. Semeni fire. Semeni fire. Semeni fire. Ndio hiyo moto. Sema fire. Sema fire. Roho ya kutesa huyu kijana. Anza kuchomeka. Anza kuchomeka. Mara ya kwanza. Ya pili. Ya tatu. Katika jina la Yesu. You are free. Nakubaliana na neno lako Bwana. Come out. Jesus. Yes. Nyota yako. Roho ya upinzani hata kazini, hata kwa kazi. Resha kata baladisha. Hey. Kwa kazi. Atarudi. Na fire. Kwa kazi anarudi na fire. Anarudi na fire. Ahadi za Mungu. Yoi fire kameka hapa. Kweli. Kila ulilosema ni kweli. Baraka zako kwangu ni kweli. Nakubaliana. Nyota yako. Nakubaliana. Nyota yako ni ya kujitegemea na utegemewe na watu. Unaona? Uingie kwa biashara mpaka uandike watu. Lakini we kuja hapa ni kumalizie. Usitoroke kuja hapa ni kuambia. Leta hapa. Mbratani hapa tumwambie. Huyu ni mtu mkubwa sana. Wewe ni mtu ya kuajiri watu kazi. Wewe ni mtu ya kuandika watu wengi sana. Wewe ni mtu ya kuandika watu wengi sana. Na usaidie jamii yenu. Kwa hivyo hiyo maroho imeshika nyota yako. Maroho ya kushika nyota seven fire. Haya weka moto. Mara ya kwanza. Ya pere, ya tatu, sema nyota yake iachiliwe, sema iachiliwe, mara ya kwanza iachiliwe, mara ya pere iachiliwe, ya tatu, ya tatu, ya tatu, in Jesus. Fanikiwa, faulu. Wewe unateseka sana ukitafuta kazi. Na kufungua sasa. Fanikiwa. Kuna maneno imekufunga. Kuna maneno imekufunga. Come out. Wewe, fungua. Naona ukiwa umefungwa na maneno. Unaona? Hiyo maneno ndio hiyo. Hiyo maneno naona ukifungwa na maneno. Come out. Funguliwa. Ninaikata hiyo maneno. Fungua. Mungu anaonyesha wewe umefungwa na maneno. Wewe unafungwa na maneno. Ungekuwa bali sana. Lakini walikamata nyota yako. Come out. Fungua. Hii nyota mnaachilia leo.
hii mtaachilia. Sema ni fire. Mtu aseme moto. Sema moto. Sema hii chomeke. Sema hii maroi chomeke. Yule amekrushia hii roho. Sasa tunaiagamiza. Ndio hii. Haya, toanisha hii mikono. Walishikana mikono kinyume chako. Toanisha hii mikono. Ni gumu. Toanisha hiyo mikono. Walishikana mikono kinyume chake na wakaongea maneno. Kuna maneno inaonekana wameongea. Semeni ichomeke. Semeni hiyo maneno ichomeke. Semeni hiyo maneno ichomeke. Semeni hiyo maneno ichomeke. Haya, mara ya kwanza. Ya pera. Wakuachilie. Wewe wakuachilie. Wakuachilie. Yes. Nishawachoma, wacha wateketee kwanza kitabu nikuje hapo. Wacha wachomekee hapo. Nishawekelea moto hapa. Come out. Ile roho inatesa huyu mtu mzee. Toka. Toka haraka. Out. Toka haraka. Toka haraka. Jesus. Hey, we. Mumeachana naye. Mumeachana naye. Mumemwachilia. Bado leta hapa. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Na itoke haraka ikienda. Toka kabisa ukienda. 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 Pigana nayo. Pigana na hiyo maro. Pigana na hiyo madhabahu. Madhabahu za wachawi na waganga. Shakabarara. Chomeka. Chomeka. Chomeka kabisa. Chomeka kabisa. We. Naona wakiwa meiba. Nyota yako. Hii watarudisha. Hii wanarudisha. Hii wanarudisha. We. Kwani mnangangana naye hapa? Kwani mnamungangania? You are all that my you are all that my out. Toa mizigo. Rakisha. Toa mizigo. Weka chini. Toa haraka hapa. Weka hapa chini. Weka hapa chini. Weka hapa chini. Chomeka. Chomeka. Ndio hii moto. Chomeka. Fire. Wewe. Fungua. Fungua hii. Hii unaachilia. Hii utaachilia. Hii utaachilia. In front of me. Hii utaachilia. Baraka yake mnaachilia. Nishasema. Hii mnaachilia. Nyota yake. Fungua hii mikono. Watu wengi wanashikana mikono kukumaliza. Yawa tunawamaliza. You are my Jesus. You are all that matters. Out. You out. Are poka. I put you fire. In front. I put you in. Out. Come out. Toa yote. Wewe. Toa raka. Toa nyoka. Roho ya nyoka. You are all. Nyoka. Wewe, tapika yote. I'll make room for you. Tapika hapa. Tapika hapa. You and I, Jesus. Toa hiyo nyoka. You are all. Si mlimtumia nyoka. Mlimtumia nyoka. You are all that matters. Wewe. You are hey! All that matters. Muri mutumia nyoka. Powerless. You are all powerless. That matters. Powerless. Le pakata powerless. Fire. You are all that kabisa. Matters. Jesus mighty. Free. You are all that. You are all that matters. Nyota yako. Wale wanafaa kuja kwa maisha yako wakuja sasa.
Kwani unamtenganisha na wale wanafaka kwa maisha yake? Hii biashara inafaa kujulikana bali sana. What should I do? Roho ya kukuficha hiyo inakuondolea. Come out. If you take glory go. Naona ukiwa umefichwa. What would I be fichuliwa. Said of me? Fichuliwa haraka. Fichuliwa hapa. Now I've come to you. Hii ni biashara mnaficha hapa. Fichua haraka. Fichua haraka. Na fichua. You are all that matters. Pesa yako. You are all that matters. Iretwe. Iretwe. Oh, oh. Katika jina la Yesu. You are all that. Kila mlango wamefunga. Inakufungulia. Wanaiba nyota. Hii leo tunapigana na wao. Leo. Tunapigana na wao. Mrudisha haraka. Rudisha hiyo nyota. Hii waliiba. Wachawi. Ndio hiyo moto yenu na wachoma. Ndio hiyo moto nina wachoma. Hii mnaachilia leo. Lazima uachilie pesa yake.
hiyo moto. Naekelea moto hapo. Out. Out. Wewe. Toa kwa hiyo jangwa. Piga duru kienda kuzimu. Piga duru kienda kuzimu. Piga duru kienda kuzimu. Na kuchoma. Piga duru kienda kuzimu. Piga duru kabisa. Piga kabisa. Roho wa Bwana twakwali. Tunapigana na roho ya mauti. Tunapigana na roho ya majanga. Na kwa hivyo inyota, wakati imekutangulia na furaha, lazima ujue kwamba mhitaji wa nyota Herode anaweza akatokelezea. Tamala kari. Watu hawataangamia tukiona. Hapana, kuna uwezo tumebeba ya kwamba Jehova ataenda kutawala maisha yetu. Jehova tunakushukuru. Nasema tena uponyaji tumehakikishiwa na aliyezaliwa Disemba. Ametuhakikishia uponyaji katika jina la Yesu. Umaskini haitakuwa ndama wala jamii yenu. Fanya mapenzi.